inawezekana wakawa labda hawajui kwamba ndo wanacheza michuano ya hii mikubwa ya vilabu kwa mara ya kwanza wakiwa na Simba. Wachezaji kama hawa kina Yusuf Kagoma, akina Abdulaza Kiamza, akina Jani Chazi Aoa, akina Chamuka Labu, hawa ni wachezaji ambao hawakuwahi kucheza mpaka level kama hii kwenye ngazi ya club. Kwa hiyo Simba wanaweza yani wanaweza kabisa kama tu wakijipanga vizuri, na kama ambavyo nimezungumza, mechi ya kwanza kule Morocco ndio mechi ambayo inaweza ikatengeneza matumaini kwa Simba au ikafifisha. Na kwa nini nazungumza hivyo? Yani kama Simba wanakwenda labda kuanzia, najua wanaenda kuanzia ugenini kule Morocco, alafu inatokea labda wanafungwa goli 3-4. Sasa unajaribu kujiuliza, je, kama Simba wakifungwa 3 au 4 wana uwezo wa kuja kufunga goli 4-0 au 5-0 hapa nani kwenye uwanja wa nyumbani? Sasa kwa timu kama RS Berkane ni timu ngumu. Unajua amezungumza GH hapa, na mimi nilikuwa nimeongezea kwamba ni timu ambayo msimu wako bora zaidi. Huenda maana kama vile nimezungumza, tarehe 1 mwezi wa 5 wanacheza dhidi ya Difar Jadida, timu ya zamani ya Simon Msuva. Wakitoa sare tu wanafikisha alama 61 na kutawazwa kuwa mabingwa rasmi wa ligi kuu ya nchini Morocco kule maarufu kwa jina la Butola League. Sasa kuna watu wengine huwa wanazungumza lugha tofauti kwa michuano kombe la shirikisho. Yani ni kwa sababu unajua michuano hii ya CAF inachezwa yani msimu kisha tamatika, yani kwa mfano labda msimu wa 24 25 unatamatika. Maana yake msimu wa 25 26 unakwenda kuanza mwezi wa 6, yani maana yake mwezi wa 8 wa 9. Sasa kinachotokea ni kwamba yani kuna wakati timu inaweza ikawa katika msimu uliopita ambapo walimaliza ligi hawakuwa na timu bora zaidi, wakajikuta labda wamemaliza nafasi ya pili labda, au kwenye nchi nyingine nafasi ya 3. Baada ya hapo wanapokwenda kuanza msimu mwingine timu zinakuwa zimejimarisha na zingine tunasema nini, yani zimeongeza kitu. Sasa kwa mfano wa RS Berkane mara nyingi wamekuwa wanashiriki michuano ya kombe la shirikisho kwa sababu ya ufinyu wa nafasi. Yani walishindwa kuondoa utawala wa nani hawa Wydad Casablanca, Raja Casablanca, FAR Rabat. Kwa hiyo mwisho wa siku wakajikuta wao wanamaliza nafasi ya 3 au ya 4 kwenye ligi. Lakini kwa kikosi ambacho walikuwa nacho RS Berkane, yani wangekuwa katika miaka yote 4 hii, kama wangekuwa wanacheza labda kwenye ligi kama ilivyokuwa labda yani ukiondoa ligi ya kwa kule Morocco, labda wangekuwa labda kwenye ligi labda ya Afrika Kusini, sio labda ligi labda kama ilivyokuwa sio labda Libya na nchi nyingine, wangeweza kuwa na wao wanamaliza katika nafasi 2 za juu na kucheza michuano ya CAF Champions League. Lakini msimu huu tunawaona RS Berkane msimu unaokuja wa 26 27 sasa 25 26 Berkane wana nafasi, tuseme ndio itakuwa hivyo, wanakuja katika Champions League, yani katika ligi mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni timu ngumu kwa sababu msimu imeimarika zaidi. Maana yake msimu kule Morocco wao wametawala sana soka la Morocco, yani waoni Raja Casablanca, waoni Wydad Casablanca, waoni FAR Rabat. Pointi moja mchezo unaofuata wakipata sare tu wanatawazwa kuwa mabingwa wa ligi ya Morocco, wakati wakiwa wana michezo 3 ambayo yani kutamatisha msimu. Kwa hiyo Simba wanakwenda kucheza dhidi ya timu ngumu kweli kweli, lakini kinachonipa matumaini ni kwamba Simba wamekuwa na rekodi ya kuzifunga timu ngumu nyingi barani Afrika. Yani kwa haraka hapa Simba ukizungumzia timu ambayo haijawahi yani katika miaka hivi karibuni labda kufungwa na Simba timu kubwa barani Afrika labda ni 2 tu, kwa maana Mamelodi Sundowns na Esperance de Tunis. Lakini kwa maana Wydad Casablanca ashafungwa Benjamin Mkapa, El Ahly kafungwa mara 2 Benjamin Mkapa, Zamalek kashafungwa na Simba, naona Orlando Pirates kafungwa na Simba, Kaizer Chiefs kafungwa na Simba. Kwa hiyo Simba amekuwa na rekodi nzuri ya kuzifunga timu nyingi bora barani Afrika katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo kutokana na hilo sasa
kama tu Simba wakatengeneza mazingira mazuri katika mechi ya kwanza kule nchini Morocco, Simba wana uwezo wa kuleta kombe kwa mara ya kwanza nchini Tanzania. Bwana, sawa, ni Mwalimu Lisungu Mwela huyu.